ndugu zangu na wasalimu leo jumapili ya kumi na tano katika kipindi cha kawaida kwa jina la baba na la mwana na la roho mtakatifu amina mungu si kiwete wala kiziwi wala kipofu maisha yetu safari yetu kwenda mbinguni maisha yetu na mungu huwa yana michanganyiko mingi wakati mwingine hatuelewi haya maandamano yetu na mungu yanaendeleaje kuna mengi yanakuja yanakusanya na sisi tunaona kwamba tumechanganywa lakini kitu kimoja ambacho kina uhakika ni kwamba mungu anatupenda tunaposoma leyo katika kitabu cha nabii isaya wayahudi wamerudi kutoka uhamishoni walipoenda uhamishoni walikosa misingi yote ya maisha yao hekalu ufalme nchi ya ahadi wamerudi wanajaribu kujenga hekalu lakini wanapata upinzani mwingi wanajaribu kuishi maisha yao lakini taifa lao liko mikononi mwa wageni wanajaribu lakini hawana mfalme wa kuwasaidia ndiyo maana nabii isaya anakuja anawaambia kwamba mungu aliwaahidi ya kwamba atawasaidia na kwa vile vile wanapokuwa na michanganyiko mingi maishani mwao wasisahau ya kwamba mungu ndio tegemeo lao mungu ndio makimbilio yao ndiyo maana mungu anawaambia yeye si kiwete wala kipofu wala kiziwi mungu anajali mungu bado anajua hali yao katika haya michanganyiko mingi mungu bado anakuja maishani mwao kuwahakikisha kwamba yuko pamoja na wao katika injili ya leo mpanzi alipotoka nyumbani alikuwa na nia alikuwa na matarajio ya kwamba yote yataendelea sawa kwamba mbegu yake yote yatamea yatazaa matunda lakini tunavyoona leo ya kwamba alipokuwa akienda mbegu nyingine zilianguka njiani ndege zikakula mbegu nyingine zikaanguka kwa miva mbegu nyingine zikaanguka kwa mawe haya yote yalipotezwa lakini mwishowe kuna mbegu nyingine ambazo ziliangukwa kwa udongo mzuri zikazaa matunda ndio maana tunaona ya kwamba hata kwa mpanzi kuna michanganyiko mingi hata kwa mbegu kuna shida nyingi zinaingia ndani ndiyo maana paulo anatuambia leo ya kwamba katika maisha ya binadamu katika maisha ya dunia bado kuna tabu nyingi bado kuna kilio sana lakini hakika mungu anakuja kuwaokoa kuwa watu wake maisha ya binadamu mara nyingi yanakuwa kama hii mbegu ambayo inakuwa na tabu mara yingine inakuwa na kilio mara yingine masumbuko mengi wakati mwingine ni shida sana lakini wakati mwingine kuna raha kuna kicheko kuna furaha kujua ya kwamba mungu huwa yuko maishani yetu hata tukiwa na michanganyiko mingi mungu hutuokoa katika shida zetu hutulinda kupitia shida zetu hutuokoa katika maisha yetu magumu si kusema wakati tunakuwa na shida ndio tuwe na raha hapana ni kwamba wakati tunapitia mingi tusifikiri ya kwamba mungu ametusahau tusione ya kwamba tutakufa katika shida yetu mungu bado yuko pamoja nasi anatusaidia mara nyingi tunaangaika tukifikiri mungu ametuacha tumekosa matumaini sababu yale tuliyopanga hayajakamilika vyenye tulikuwa tunafikiri lakini kuna swali sisi kujiuliza kweli wakati tunakuwa tunapanga nani anatuambia ya kwamba lazima iwe vyenye tulipanga nani anatuambia ya kwamba uwezo wetu utaweza kutusaidia kila wakati nani anatuambia ya kwamba vyenye tumepanga ndio itakuwa vile vile ndugu zangu wakati huu tunaweza kuwa na tabu nyingi tukifikiri ya kwamba tumekosa juu ya hii mambo ya korona mipango yetu yameanguka majini mipango yetu hayajaenda vyenye tulipanga walakini hakika mungu anatualika leo kujua ya kwamba ingawa mengi yanakuja yanatusumbua bado anatembea nasi katika haya michanganyiko ndiyo maana anapata nafasi kuonyesha mamlaka yake kuonyesha nguvu yake kuonyesha uwezo wake maishani mwetu ndiyo maana tusiwe na moyo wa hofu tusiwe na wasiwasi kwamba mungu anakosa kuwa maishani mwitu kuna daktari mmoja aliyeulizwa hapa nchini kenya ya kwamba mbona ulaya na amerika watu wanakufa sana kuliko afrika akatuambia ya kwamba msemo ni kwamba kila kich, eh, kicheko si kicheko watu wa ulaya wanaishi maisha ya usafi sana wanaishi maisha poa sana lakini watu wa afrika mwili mili yao yamezoea magonjwa yamezoea tabu yamezoea masumbuko mingi na kwa vile mwili huwa unajenga ugaidi kukinga magonjwa ndiyo maana si rahisi sana mtu wa afrika kuanguka juu ya ugonjwa ndio maana huu ugonjwa wa corona unapokuja unapata mwili ya mtu wa afrika unakuwa na ugaidi mwingi sana hiyo alikuwa anajaribu kusema ya kwamba katika umaskini wa mwafrika katika tabu ya mwafrika katika shida ya mwafrika katika magonjwa ya mwafrika ameweza kujiokoa zaidi kuliko watu ulaya sababu mwili wake umejenga ugaidi fulani ndio maana si kusema ya kwamba watu wa ulaya wanaishi maisha ya makosa walakini tu kuona ya kwamba katika shida nyingi katika michanganyiko maishani mwetu tusifikiri tu kwamba ni mabaya yanayotokea na shida zetu huwa mungu anatumia magumu ya maisha yetu mara nyingi kutuokoa ndio ndugu zangu mungu wakati wa shida sikiwete si kipofu si kiziwi mungu huwa macho akiangalia maisha yetu ndugu zangu tuombe siku ya leo ya kwamba tuwe watu wa kuvumilia tuwe watu wa matumaini hata wakati wa shida tukijua ya kwamba maisha yetu yanaweza kuwa na michanganyiko mingi lakini katikati njia za mungu hakika yanaendelea na yeye atatuokoa mungu awabariki baba na mwana na roho mtakatifu amina